Bado tunatazama ni nini kilicho nyuma pazia kuuawa kwa mwana wa Muammar Gaddafi, rais wa zamani wa Libya, Saif al-Islam al-Gaddafi. Mnamo siku ya Jumanne, taarifa zilionea katika mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa juu ya kifo cha mwana Gaddafi, mwana wa pili wa kiume wa Muammar Gaddafi. Saif al-Islam al-Gaddafi, mtoto wa kiongozi wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi, aliuawa siku ya Jumanne kwa mujibu wa vyanzo vya karibu vya familia na vyombo vya habari vya ndani. Hata hivyo, inadaiwa kwamba mauaji yake yalitokana na kupigwa risasi baada ya watu wanne waliomvamia nyumbani kwake kumfanyia mashambulizi na hatimaye kumuua. Mauaji haya wakati huu yanachunguzwa na serikali. Saif al-Islam ni miongoni mwa watoto wa rais wa zamani Muammar Gaddafi ambao walikuwa ni matumaini mapya kwa watu wa Libya, lakini pia walikuwa wakitumainiwa kwamba pengine siku moja watakuja kuirejesha Libya katika hali ilivyokuwa zamani wakati wa utawala wa Muammar Gaddafi, lakini pengine ikawa ya kisasa zaidi, tofauti na kile ambacho kilitokea miaka hiyo. Saif al-Islam al-Gaddafi hakuwa na cheo chochote katika nchi ya Libya. Hata hivyo, wakati huu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali imethibitisha kuwa maafisa wa polisi wanalinda eneo la tukio na kwa ajili ya kuanza taratibu rasmi muda mfupi baada ya mwili wake kupatikana na kuzikwa. Mamlaka bado haijafichua makabiliano ya risasi yalitokea wapi au ni nani aliyehusika, na hata hivyo alisisitiza tukio hilo litachukuliwa kuwa ni uhalifu wa jinai na kwamba taratibu zote zitafuatwa ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Kifo chake kimetokea wakati ambapo Libya bado inakabiliwa na msukosuko unaotokana na makundi yenye silaha, mamlaka zinazopingana kisiasa na utawala dhaifu wa serikali kuu unaoendelea kuchochea ghasia. Mamlaka ya serikali ya Libya imesema kwamba tukio hili ni tukio ambalo wakati huu linachunguzwa mno. Hata hivyo, tutazame moja kwa moja ni nini ambacho kimesababisha kifo cha Muammar Gaddafi. Wachambuzi wa mambo wamefuatilia nyenendo za Saif al-Islam al-Gaddafi. Moja kati ya nyenendo zake katika siku za hivi karibuni ni matamshi yake ambayo alizungumza kupitia vyombo vya kimataifa kwamba sasa Libya inapaswa kuwa mikononi mwa Walibya wenyewe, akisisitiza zaidi kwamba ni kutokana na watu wa magharibi kuitafuna Libya kila kukicha na kusababisha mauaji yasiyokuwa ya maana. Hata hivyo, inadaiwa pia kwamba Saif al-Islam al-Gaddafi alikuwa anataka kugombea urais nchini Libya, ambapo bado imegawanyika, lakini pia ameonekana kupata ufuasi mkubwa na kwamba kuna uwezekano mkubwa angeweza kuichukua serikali. Hata hivyo, alitangaza baadhi ya mambo aliyokuwa akiyasimamia baba yake kwamba lazima rasilimali ya mafuta iwe mikononi mwao. Inadaiwa kwamba Saif al-Islam al-Gaddafi aliwahi kufanya mazungumzo na shirika la RT akilaani shambulio la NATO nchini mwao na kuuawa kwa baba yake, akisema kuwa nchi za magharibi zilitaka kudhibiti rasilimali za mafuta na gesi ya nchi hiyo, na kuonya kwa usahihi kwamba ghasia hazitaisha na kutokana na kifo cha baba yake, lakini akasema atalazimika kuchukua nchi hiyo aiongoze kama ilivyoongozwa na baba yake. Lengo lao ni kudhibiti Libya. Hii ndilo lengo lao, na Walibya hawatawaruhusu kufanya hivyo. Hawawezi kuruhusu hilo. Mapambano yataendelea, alisema. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo walifikiria kwamba labda yeye huenda akaongoza mapambano hayo kupambana na watu wa magharibi. Alikanusha kuhusika na mauaji ya waandamanaji na kuzishutumu serikali za magharibi na vyombo vya habari vya kimataifa kwa kueneza uongo ili kuzua machafuko nchini Libya. Hata hivyo, wafuasi wake wengi walikuwa wakitengeneza mazingira ya yeye kuvaa viatu vya baba yake, lakini kutokana na kwamba katika taifa hilo la Libya inadaiwa kwamba kuna baadhi ya viongozi waliowekwa na watu wa magharibi, inadaiwa pia kwamba huenda ndio walihusika na kifo cha mwana wa kiume wa Muammar Gaddafi, kiongozi wa zamani wa Libya. Moja kati ya mambo ambayo yanatajwa ni kwamba huenda Saif al-Islam al-Gaddafi huenda angefuata nyayo za baba yake na hatimaye kuwatimua watu wa magharibi au makampuni ambayo yanachimba mafuta pamoja na gesi nchini Libya, yakishirikiana na baadhi ya viongozi wa ndani ambao wamegawanyika katika makundi. Na hivyo kutokana na hilo, inadaiwa kwamba waliomuua Saif al-Islam al-Gaddafi ni wale ambao walikuwa wakilinda maslahi yao binafsi pamoja na ya watu wa magharibi. Si mtazamaji, hayo ndiyo ambayo tunayo kwa sasa. Ni maono ya mwana Gaddafi ndiyo ambayo yanatajwa huenda yakawa ndiyo yaliyosababisha kifo chake. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii
ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.